isinduna ama baba ele animila ngalazi siyalo matangazo ya leo unamna ile leo ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 6 2022 tunahimizwa kuombea nchi yetu kwa ajili ya uchaguzi wa mwezi wa August. Tutakuwa na maombi ya kufunga na tutakuwa na maombi ya kufunga ya siku saba kuanzia tutakuwa na maombi ya kufunga ya siku saba kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 9 Julai ya kuzingira nchi yetu na amani. Tunaomba kujiandaa. Biblia yetu ni katika Ezekiel 22:3. I sought for someone to stand in the gap. Tangazo la tatu, phase 2 ya ununuaji wa uwanja wa kanisa unaendelea, ikiwa Julai tarehe 17 tutaongozwa na ushirika wa Nazareth. Wiki ya Ladies Fellowship itarehe 21 mwezi wa 8 2022. Ya mwisho Ladies wa Paki baada ya ibada. Tuko na barua ya mwaliko hapa, itasoma ilivyoandikwa: kamati andalizi pamoja na familia ya Bwana na bibi wa Mungu wanafuraha kukualika ili ya kanisa kwenye chai ya chambisho ya harusi ya ndoa yao itakayofanyika tarehe 26 mwezi wa 6 2022 saa 8 kamili Jumapili kwa nyumbani. Unakaribishwa unaposimama nasi. Mungu akubariki. Kuna ingine hapa ya Redeem Christian Church of God, Mandizini Moka, all along God's road to somewhere. Imetuwa Joy Christian Ministries, Mungu. Ele e Deep Fruit Institution. We are women prayer. And I'm going to greet in the name of our Lord and Savior Christ Jesus.